tamuia kusema katika nasaa zetu za nyuma kwenye kufuria njia kwamba kuna hizi ayati mutashabihatu. Sasa miongoni mwa ayati mutashabihatu ambayo tunaongelea masuala ya teknolojia ambayo leo tunaasisi ni maajabu katika maajabu makubwa, ni Allah ameongelea katika sura ya Sijda aya ya 34 mpaka 35 akimwashiria Dajjali, fitna Dajjali. Kwa hiyo haya masuala ya teknolojia na hii artificial intelligence ni fitna ya Dajjali au fitna ya mpinga Kristo. Katika sura ya Sijda aya 34 anasema kwamba walaqad fatanna Sulaymana wa alqaina ala kulli shay'in jasadan thumma anaba. Tulimpelekea fitna Sulaymani, tulimjaribu na tukaweka katika kiti chake jasadi, kisha akarejea. Qala rabbi ighfir li, akasema rabbi nisamehe. Wa habli nipe mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hautomwelekea autorisi yoyote baada yangu. Innaka antal wahhab, hakika wewe tu Allah ndiye mwenye kunipa jambo hili. Au sasa basi, msomi wa kutukuka, mwanazuoni na Sheikh wa zama za mwisho Maulana Sheikh Mlani Nazari Hussein rahimahullah, katika kitabu chake kama hiki ametumia ayatu muhkamatu kuipenya na kuielezea aya kama hiyo mutashabihatu kwa mtazamo mpya kabisa ambao unaendana na zama zetu, tofauti na ule mtazamo wa washereheshaji wa Kongo ambao wanasema kwamba ujasadi alikuwa ni mtoto na Nabii Suleimani, sijui kwa hivi na hivi. Ni masimulizi ambayo hayarudi moja kwa moja kwa mtume wa Allah, na Allah hajakata kauli katika aya kama hii. Kwa hiyo basi, kila msomi anaweza kufanya ijtihadi yake katika jambo kama hilo na kufanya self service katika aya kama hizi mutashabihatu na kutuletea mtazamo wake. Kwa hiyo sisi tunachukua mtazamo kama huu kuwaletea kwenu, akimpenya jasadi kwa kutumia ayatu muhkamatu, aya ambazo ndio umul kitabi na ambazo ndio zinatakiwa zihukumu ayatu mutashabihatu. Katika sura Taha aya muhkamatu kabisa aya 88 inasema fakhala jalahum ijilan jasadan lahu khualun faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Huyu yani Isa, katika hiki kisa ambacho kinaelezea Bani Israeli baada ya Nabii Musa kwenda kuongea na Mungu kule, akawaacha Bani Israeli wakiwa na Nabii Adui, Nabii Harun alayhi salam, basi Samiriyu akawadanganya Wayahudi wa Bani Israeli wenzake, wakakusanya dhahabu na kisha kutokana hizo dhahabu faqala jalahum jasad ajilan jasada, akawatengenezea akawatolea ndama jasadi, mwili wa ndama lao kuwaru, ambao walikuwa wanatoa sauti kabisa mo ndama kama huyo jasadi ambaye bwana huyo bila shaka huyo alikuwa ni injinia huyo Samiriyu. Afu akasema faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya, huyo ndio mungu wenu na mungu wa Musa ila amesahau Musa. Kwa hiyo sasa hii aya ya kwanza, lakini aya nyingine ambayo inazungumzia au ambayo Maulana Sheikh ametumia katika kuipenya aya kama hiyo ya sura Sijda 34-35 inapatikana katika sura Al-Anbiya aya muhkamatu aya 8 kabisa ya sura Al-Anbiya inasema wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna tu'ama wama kanu khalidin, kwamba aya inasema na hatukuwajalia wao kuwa na miili ambayo haitumii chakula haili wala yenye kuishi milele, wala hawakuwa wenye kuishi milele. Aya kama hiyo inaongelea jasadi, imetaja neno jasadi. Sasa basi, katika aya hizi mbili muhkamatu hizi, hii ya sura Taha 88 na hii sura Al-Anbiya ya 8, tunaichukua imizani katika kuipenya hii aya mutashabihatu ya sura Sijda 34 mpaka 35. Jasadi alikuwa naye, tukimwangalia ujasadi ambaye ametajwa katika sura Taha aya 88, huyu alikuwa ni hiji ya jasadi. Huyu alikuwa jasadi ndama ambaye lahu wali, alikuwa anatoa sauti tu. Lakini jasadi ambaye amezungumziwa katika sura ya Al-Anbiya aya 8, hii inaongelea jasadi mtu ambaye anatumia chakula kama haya ilivyokuja na kataa wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wama kanu khalidin. Kwa hiyo jasadi mtu lazima ale chakula na lazima afe. Kwa nini? Kwa sababu jasadi mtu ana roho, lakini jasadi ndama
hana roho, yanaharibika tu. Na kufa ni kitendo cha roho kuondoka moja kwa moja isirudi tena. Ndio maana ya kifo. Roho kutoka kuachana na mwili moja kwa moja. Bila shaka tunapolala roho zinatoka, lakini inatoka kwa muda inarudi. Kwa hiyo kuna wafati na mauti. Wafati ndio ile kama hali ya usingizi. Roho inatoka lakini inarudi. Lakini mauti ndio ile itolewe moja kwa moja bila kiyama tusaa. Sasa basi. Kwa hiyo hapa tunaona kuna tofauti kati ya jasadi ndama na jasadi mtu. Sasa tukija katika hii aya mahkamatu ya sura Nisaa kwamba Nabii Suleimani baada ya kuona jasadi kawekwa pale akaomba dua ya ajabu. Dua ambayo unaweza ukasema ni dua ya uchoyo. Inakuwaje nabii kama Suleimani mwenye hikma alayhi salam akaomba dua kama hiyo kwamba falme yake isifiwe na wote? Sasa hiyo itakuwa ni uchoyo? Je, manabii wa Mungu wanakuwa wachoyo? Hapana. Bali Nabii Suleimani alikuwa nabii wa Allah, ana takwil, aliweza kumpenya ule jasadi ni nani. Lakini pia maarifa na ile kiyama ni maarifa ambayo ni hazina za manabii wote ambao wamepita katika ardhi kama hii. Na miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni fitna ya Dajjal. Kama Mtume Muhammad SAW anatuambia kwamba baina khalq Adam ila qiyamah as-saa la amlu aqbal min Dajjal. Kuna jambo kubwa la hatari la shari kuzidi Dajjali. Kwa hiyo Nabii Suleimani alipomwona jasadi akamjua moja kwa moja huyu ni Dajjali. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio maana akaomba dua ya aina ile, kwa sababu aliona kwamba huyu ni kiumbe mwovu, lakini pia anataka kurithi ufalme wake. Na tukumbuke ufalme wa Nabii Suleimani ulikuwa ni ufalme wa khilafa, sio ufalme wa kupuuzi wa kufuata yani katiba sijui mara kuendesha kitu gani. Hapana. Ufalme wa Nabii Suleimani ulikuwa ni ufalme ambao unatawala kwa kitabu cha Allah, Taurati, kitabu kitukufu kabisa cha Allah. Kwa hiyo ilikuwa ni khilafa. Kwa hiyo Nabii Suleimani alipenya ile jasadi akamjua huyu ni kiumbe mwovu na anataka kuishi ufalme wake, atawale kwa matamanio yake, sio kwa vile ambavyo Allah alivyoteremsha dalili zake na jumbe zake katika kitabu cha Allah cha Taurati. Ndio maana Nabii Suleimani akaomba dua kama hiyo, kwa sababu jasadi aliyeko katika kitabu chake alimjua kwamba huyu ni Dajjali. Na maswala ya Dajjali yanajulikana tangu kipindi hicho, manabii wote wameonya umma zao kuhusiana na fitna hii ya Dajjali. Kwa hiyo Dajjali ambaye kwa jasadi ambaye alikuwa katika kitabu cha Nabii Suleimani, Nabii Suleimani alikuwa ni Dajjali kwa mizani hiyo ya ayatu muhkamatu kuihukumu haya mutashabihatu kama hiyo. Kwa nini? Ni kwa sababu Mtume Muhammad SAW anatuambia kuhusu Dajjali kwamba atakuwa ni mtu kijana Kiyahudi mkakamavu na ana nywele zilizojikunja, yani masharafa ya ambayo kwenye Taurati wameambiwa kwamba ni lazima kwa wanaume kuyafuga. Kwa hiyo Dajjali sasa kuwa ni jasadi mtu, au kusema kwamba yule jasadi ni Dajjali, ni kwa maana Dajjali yeye hana roho kama ile ambayo anatuijua binadamu. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye ni mwovu na ameumbwa hivyo kwa mwovu na Allah tabaraka taala ili atujaribu sisi. Kwa hiyo atakuwa ni binadamu kama sisi, kwa asilimia 100 tukimwangalia ni binadamu kabisa.